KTN News. Azma ya wenyekiti wa tume ya AU kusalia siasa za humu nchini na vile vile kuzuia mipasuko ndani ya chama cha ODM na sasa uamuzi wa kuungana na serikali ya Kenya ama Kenya Kwanza yaonekana kumkosesha usingizi kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Awali hakuwahi pingwa chamani mwake, ila pendekezo la kuundwa kwa serikali ya sura ya taifa limeonekana kuibua hisia kinzani, wandani wake wakuu wakimpinga hadharani. Aidha, shinikizo nyingine ni kutoka kwa viongozi wenza ndani ya Azimio la Umoja ambao wameapa kutokubali pendekezo hilo. Alan Ochanda anaarifu kwenye taarifa ifuatayo. Ati kwamba siku moja kwenye siasa ni ndefu mno inazidi kubainika ndani ya chama cha ODM, viongozi wakitofautiana hadharani na nahodha wao Raila Odinga kuhusu pendekezo la kushiriki kuundwa kwa serikali yenye sura ya kitaifa. Mkutano wa chama hicho Jumajana unasemekana kutoafikia muafaka wa pamoja, viongozi kama vile Babu Owino wa Embakasi Mashariki wakisema kamwe hawawezi kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na hawajali athari za uamuzi wao. Misimamo hii kinzani ikitishia kupasua chama hicho. Those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. I am in total disagreement with James Agriole. James Agriole. He's my senior. He's my friend, but where he is wrong, I will tell him you are wrong. You cannot tell us that we cannot dialogue, that we cannot talk with Ruto, we cannot talk as Kenyans. What is the alternative? We cannot play politics of populism. We cannot play politics of theory. We have been playing politics of theory since independence, that is why we have got these things wrong. We cannot follow Kalonzo because we don't know where he's going. Personally, as your own party, I am saying it here affirmatively. I am not persuaded that Kalonzo is taking us anywhere. That's just pressure from his troops. That's just pressure from his people. You know, there are people who survive on Raila's court. And so, a time comes when you have to be yourself and get out of certain enclaves for some reason. You see, his back and forth is because he wants to please certain quarters to balance. There's no balancing here. Walipokutana na Rais William Ruto majuma mawili yaliyopita, Odinga aliweka hadharani na kuonekana kushabikia mipango ya kuundwa kwa serikali ya sura ya kitaifa. Aidha, hatua ya rais kutangaza nusu ya baraza lake la mawaziri pia ikitia uzito minongono kuhusu uwezekano wa upinzani kujumuishwa kwenye baraza la mawaziri. And Baba would want to leave that ODM party in a particular way. But you see, within that part also, there are people who may not agree with him. That's why he's building consensus. In leadership, you have to build consensus. So I think Baba is buying time, trying to build consensus out of the whole mess so that he can leave a legacy. He can leave something that is tangible, something that will help his troops have a bargaining power, even maybe in the next regime. Whoever becomes president, I don't know. But he's very calculative, trying to see where his own party will be in the next regime. Ndani kukiwaka, nje kuna tokota, kwani viongozi wenza ndani ya Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wa Wiper wamesema katu hawawezi kuingia makubaliano ya siasa na serikali ya Kenya Kwanza. Wanadai kufanya hivyo ni kusaliti nyoyo zilizofia maandamanoni, kwani hata baada ya rais kuonekana kusalimu amri, alirejesha baadhi ya mawaziri. Nyinyi mnamkumbuka wale mlikuwa wakubwa 207. Kalonzo alihepa akabetray Baba na wenzake, akakimbia akaenda akakuwa deputy president wa Kibaki. Si alienda? Yeah. Alienda ama kuenda? Alienda. Sasa ni vibaya Baba akisaidianana na Ruto kweli? Sasa huyu Kalonzo, mtu mwenye anaitwa Kalonzo, mtu mwenye anaitwa Wamalwa, Orengo, Kioni. Kioni alikuwa running mate wa Musalia, alilete kura ngapi? Azma ya Odinga ya uwenyekiti wa AU aidha kulingana na wadadisi wa siasa kwa pakubwa inategemea uungwaji mkono wa serikali ya Kenya, na ndio maana inamlazimu kutoikaidi. Alan Ochanda, KTN News. Taarifa hiyo ambayo inaashiria njia panda kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga.